Naam, tumerudi baada ya mapumziko mafupi na bado tuko na wewe. Hii ni Viwanjani, kipindi bora kabisa cha michezo hapa Tanzania. Tukiwa tunakwenda kuangalia taarifa zingine zile ambazo zimebamba katika mitandao ya kijamii, lakini nimkaribishe pia mwenzetu hapa Michael Johnson Nguli, mzee wa nyama nyingi, yuko hapa na Abisae Steven. Bado vipi? Safi, mambo yanaenda? Salama ndugu. Tuko vizuri. Tuko vizuri. Tuko vyema. Abisae, umeona Nguli? Nimeona bwana. Rafiki yake Rashidi. Mwanae sana. Pacha yake Rashidi. Pacha yake Rashidi. Naam, kama ambavyo nimekuambia hapo awali, zilizobamba katika mitandao ya kijamii huwa tunakwenda kuungana na wenzetu. Na leo tuko naye Mufti Ali Bakari ambaye anakuja kutuletea zile ambazo zilizobamba katika mitandao ya kijamii. Kumbuka dunia sasa hivi katika kiganja kile katika mitandao kuna waka kweli kweli. Ali Bakari, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nimefurahi kuungana nawe. Siku mbili kadhaa tujakuwa pamoja na wewe, lakini alhamdulillah leo tumeungana hapa kabisa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ulama huwa wanakutana katika siku za namna hiyo. Ni kweli kabisa. Bila shaka. Naam. Lakini nimefurahi pia kuungana na mtu wa mwezini. Michael Johnson Nguli. Ama sio? Tuko vizuri. Okay, sasa. Tuko vizuri. Kachero? Naam. Nimeona kazi yako tangu kipindi kinaanza. Ndio. Mpaka sasa nimefurahi kuungana nawe pia. Bana, mimi nashukuru. Karibu. Asante. Yes, tuende moja kwa moja katika zile ambazo zinibamba katika mitandao ya kijamii ambako tumesema ya kwamba dunia imehamia huko. Yes, picha kubwa kabisa na maandishi makubwa, karibu Serengeti National Park. Lakini hii ni posti ya Ibrahimovic ama Zlatan Ibrahimovic. Ama vipi? Yes. Ndio. Yes, ni mmoja wa wachezaji wakubwa kabisa katika soka duniani hapa, lakini bila shaka yoyote Kachero anaweza katukumbusha kidogo baadhi ya timu ambazo amepita huyu mwamba. Huyu bwana alipita Mold kule, alipita Malmo, Malmo I mean. Kwa Sweden, pita Ajax, Uholanzi, amepita Inter Milan, amepita Juventus, amepita PSG, Manchester United, LA Galaxy ya Marekani, AC Milan mara mbili tofauti. Na sasa anafanya kazi kama mkurugenzi pale wa michezo AC Milan. Huyu bwana alikanyaga katika ardhi ya Tanzania na mahali ambako alifika ni Serengeti National Park. Na ni mchezaji bora wa muda wote wa klabu ya waamini wa timu ya taifa ya Sweden. Zlatan Ibrahimovic. Yeye mwenyewe anajiita Simba. Yes. Na alikwenda kuwaona Simba bila shaka kule. Serengeti. Na ameposti yeye, lakini nilikuwa naambia Nguli kuna umuhimu sana kufika. Bado ushafika Nguli? Mimi nimefika hapa. Mimi hapa nimefika. Ulienda kutalii ama kikazi? Nimefika vyote viwili. Kikazi na kutalii, kwa sababu unajua ukimaliza Tusimio wakati unaingia mkoa wa Mara, ukivuka tu hapa darajani hapa. Ukianza mkoa, sehemu ya kwanza unayopita ni unaianza mbuga ya Serengeti. Kwa hiyo sio lazima mpaka ufike Bunda kule, ufike Musoma mjini, yani mwanzoni tu hapa. Sawa, lakini tumeona comment hapa ya msemaji wa serikali, msemaji mkuu wa serikali, lakini pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye pia ameonyesha kumkaribisha mchezaji huyo kuendelea kuja hapa na asisite kurudi tena katika ardhi hii ya Tanzania. Wapo wengine ambao wamekuja kucomment. Huyu hapa amesema Lion in Tanzania, kwa maana ya Simba ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa hivyo ni hamasa pia kwa Tanzania, kama wageni wanakuja basi na sisi pia, kama alivyosema Nguli ambaye ametembelea. Lakini tuone na Serengeti na wenyewe waliandika nini. Yes, hawa hapa Serengeti nao wakaposti kuhusiana na huyo mchezaji Zlatan Ibrahimovic ambaye alikuwepo katika ardhi ya Tanzania, wakimshukuru kwanza kwa kuichagua Tanzania na hasa Serengeti kuja kutalii, lakini pia wakimtakia kwamba aendelee kuja tena hapa. Lakini uwepo wake yeye utakuwa ni hamasa kwa wachezaji wengine ambao wanaweza wakapata fursa ya kuja na nyakati hizi za mapumziko bila shaka. Na wachezaji wetu basi wa Tanzania wa Simba, Yanga na timu zingine ambazo zinashiriki NBC Premier League, tutatamani pia kuwaona wakifanya hivi vitu. Ama sio? Kwanza mimi ningekuwa boss wa Tanzania Unforgettable. Yes. Ningetoa zawadi pekee kwa mtu aliandika huo ujumbe huo
kwa ajili ya Zlatan Ibrahimovic. Sawa. Hiyo ni welcome ambayo si mchezo. Sawa. Okay. Nina imani Zlatan akisoma hapo, Yes. atakuwa ametosha, ameshiba, amejisikia vyovyote anavyoweza kujisikia, ila ni vizuri zaidi. Kama yeye ni karibu. Yani ujumbe uliandikiwa pale, what a moment for Tanzania. Yes. Tanzania, thank you Zlatan Ibrahimovic. Yes. For choosing to experience the magic of Serengeti. Yes. Our pride, our heritage, our heartbeat. Yeah. A football legend known for his charisma, power and so much talent. Zlatan has left his mark on the world. Yes. With club like AC Milan, akataja timu ambazo wewe umezitaja. Katoa, anajua hiyo charisma aliyotaja. Anajua tabia zake bwana, ni jivuni fulani. Ana Michael Nguli fulani hapo, na kama Rashidi fulani kabisa. Sasa akamtajia hizo tabia alivyonazo, akamwambia amekuja kutembea. Bonge moja la caption. Moja la caption. Basi tunahamasisha. Nilisema mwanzo ya kwamba tutafurahi pia kuwaona baadhi ya wachezaji wanaoshiriki NBC Premier League na wenyewe wakienda kufanya utalii. Itakuwa ni hamasa kubwa. Hayo ni mambo ya utalii. Tutoke hapo twende katika mambo mengine. Hawa hapa ni Singida Black Stars ambao wanakumbusha ya kwamba tarehe 28 mwezi huu Juni mwaka 2025 watakuwepo pale visiwa vya Zanzibar majira ya saa 2:15 New Aman Complex kucheza mchezo wa finali wa CRDB Bank Federation Cup dhidi ya wenyeji wao Young Africans. Tutakuwa ugenini kwenye mchezo wetu wa finali dhidi ya Young Africans tarehe 28, wakitaja uwanja ni huo. Kwa hivyo ni kukumbusha tu ya kwamba tarehe 28 kuna finali ya CRDB Bank Federation Cup na itapigwa katika mwezi mzuri sana. Hakika. Nilikuwa naambia kina Abisai na Rashid. Nilikuwa nafurahia zile tarehe 2, mwezi mzuri sana. Au sio? Juni 15 na 28. 28 burudani ni nyingi burudani safi kabisa. Na mtumiaji wa kisimbuzi cha Azam afanya nini kwa sasa? Mapema tu. Kabisa. Yes, tutoke hapo tuende katika posti nyingine na kwenye tuone. Hawa hapa ni bodi ya ligi ama unaweza kaita TPLB ambao huko mtandaoni wanatambulika kama ligi kuu. Wao wanasema unatoa asilimia ngapi kwenye muonekano mpya wa Profesa Pacome wakimtaga hapo kuelekea Kariakoo Derby. Unaweza kaona hizi nywele sio zile, zimebadilika ama sio? Ameweka bleach. Ameweka bado bleach Rangi ya blue. Rangi ya blue rangi ya blue sasa. Kwa hiyo hii umeposti ligi kuu. Ligi kuu. Wameiweka hiyo. Wameiweka hii hapa. Ligi kuu hapa tena wakati mimi naichukua ilikuwa ni 2 minutes ago. Yaani kwa maana ya dakika 2. Wanaashiria nini? Ni katika hamasa kuelekeza, unajua siku zimesalia chache. Idi Salum, wale inahitaji mjadala wewe. Ulama vipi? Ulama ipo. Idi Salum kidedea. Hii ni bodi. Yes, bodi ya ligi. Ambayo ndio inasimamia NBC Premier League na ile Championship. Nikamuuliza Abisai, kuna kiashiria gani? Maana yake Abisai ni kwamba watu wanajifua ile Juni 15 ipo. Si ndio maana yake? Yes, tuliona hawa wakina Pacome tuliwaona wakiwa wanafanya mazoezi katika mvua. Na tulisema haukuwepo. Juzi ilikuwa anakunywa maji. Yes, anakunywa maji katika mvua. Mvua inanyesha afu anaenda kucheza. Afu anaingia. Mvua inanyesha kwa kweli. Akanywa maji afu karudi uwanjani kwenda kucheza. Kwa hivyo kama anazungumzia kuhusu kujifua, wanajifua watu gizani haya, yes, tutoke hapo tuende katika posti nyingine na kwenye tuone hawa hapa ni Pamba Jiji. Bwana Pamba Jiji wanasema Pamba Jiji dhidi ya JKT Tanzania, mechi hiyo tarehe 18. Lakini nini wamekuja nao? Sema tunamaliza kibabe hiyo Juni 18 kwa jero tu. Yes. 500 tu. 500 tu. Ile ya coin ukishika ile CCM Kirumba Mwanza. VIP ukitaka ndo utatoa 1500. Lakini 500 tu kwa jero tu unaitazama burudani ya NBC Premier League kati ya Pamba Jiji dhidi ya JKT Tanzania, mechi kali kabisa. Timu ambayo ina pressure moja afu na nyingine haina pressure. Lakini kwa jero tu. Kwa jero. Nitashangaa watu wa Mwanza kama hawataujaza ule uwanja. Yaani nitashangaa. Shatoka ziwani kule Nguli, Zio Victoria. Kwa staili ya jero hiyo. Watu kutoka Magu kule, kutoka huku
upande wa pili huu Sengerema. Wale wote lazima wavuke na sasa hivi tarehe 19 bila shaka mama anaenda kuzindua tarehe 19. Yes, 19. Kile kinani? Lile daraja la Kigongo Busisi linalounganisha mkoa wa Geita mkoa wa Geita na mkoa wa Mwanza, sio? Bwana, mimi nilipita pale wakati tunakwenda katika maziko ya rais wa awamu ya 5. Ulipita pale? Yes, nilipita wakati tunakwenda kwenye maziko. Miongoni mwa watu ambao walihudhuria maziko yale ni mimi. Sasa mimi nina neno hapo kidogo. Nguli na kidedea hii ni hamasa. Watu wajae alafu wawaanikize wachezaji Pamba wapate ushindi, wakimbie mstari wa playoff. Yes. Si ndio? Mtazamo. Hivi vitu vinafaa vifanywe mapema. Kama wanaamini hii inatija. Yes. Wasisubiri danger zone. Okay. Kwa sababu hii ina maana mbili. Hawa watu wanaweza wakajaa wakawa wanategemea ushindi tu, afu mechi ikawa ngumu kiasi kwamba hawa watu wakachukia, wakaanza kutoa pressure kwa wachezaji wakashindwa kucheza na mechi ikawapalia vile vile. Okay. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Na unajua sisi watazamaji wetu ni wa matukio. Yes. Wanakaa hivi pasi wanaziona. Wakikuona upeleki mbele wanakuambia wewe peleka mbele tu tunachotaka. Moja. Pili, wakiona tukio la goli wanashangilia. Afu wanarudi tena wanatulia. Okay. Kwa hiyo mapema. Kwa mfano ushaona bane niko mechi ya 20 na mechi 10 hapa nimalize. Hizi 10 naekea mkakati. Sasa zisibaki 2. Kwa mfano wameita watu wamejaa. Hiyo mechi labda ilikuwa kwa matukio yasiwe kwao. Hiyo moja iliyobaki ukiwaambia tena njoo kwa jelo wanakuja. Iliyobaki tutaingiza bure. Yes. Yaani hiyo mapema kidogo. Nitaongea na Moses William afisa habari kuambia juhudi hizi ziwe za mapema. Sawa. Okay, sawa. Yes, ushauri kutoka kwa Kachero huyo. Ushauri mzuri. Sasa bwana, hawa ni FIFA. Tumepita katika ukurasa wao wa Instagram, lakini nini wameposti? Wametoa mataifa ambayo yatawakilishwa na wachezaji kutoka katika hayo mataifa katika michuano ya FIFA Club World Cup. Ama jana tulisema, Nguli jana ulitamka vizuri kwa Kiswahili. FIFA Club World Cup. Kwa Kiswahili tunasema michuano ya dunia kwa ngazi ya klabu. Yes. Okay, sawa. Kwa hivyo bwana, mimi nimeleta hizi post zilikuwa na picha 2 ukipita katika ukurasa wao. Nimeleta upande ambao tunasema tuna interest nao zaidi kwa sababu tu ya kwamba Tanzania nayo itakuwa na mtu ambaye atatuwakilisha huko. Sijui kama tumeona hapa Tanzania. Umeona Tanzania kuna Togo kutoka chini, na Zimbabwe jirani zetu. Hapa Uzbekistan, Uganda, Togo kisha Tanzania. Na nani anafanya Tanzania itokee hapa? Selemani Mwalimu yuko na Wydad. Kama watamtumia huko basi atakuwa ameweka hiyo alama. Okay. Lakini kikubwa ni kuona ya kwamba Tanzania nayo imechomoza katika dunia huko na FIFA wanatambua ya kwamba kuna mchezaji anatoka Tanzania anaiwakilisha nchi yake katika michuano hii ya FIFA Club World Cup. Ni mataifa 81. Mataifa 81. Abisa umesema? Ulama ameulizia Burkina Faso. Burkina Faso ipo katika posti nyingine. Si ndio ile mwamba ile pale? Hapa ipo Hapa kuna kidole chako hapa. Alitoka Jangwani, si ndio? Okay. Juu yake kidogo hapa. Juu kidogo. Yes. Si ndio anawakilisha Stefan Aziziki. Na mimi nafurahi kuona kwamba Wydad Athletic Club wanawatumia sana wachezaji hao wawili katika posti zao. Bila shaka wanafahamu namna wa Tanzania tulivyo mahiri katika utumiaji wa mitandao ya kijamii. Na peji yao imekuwa imechangamka kwa kweli. Mimi bwana nafurahi sana kwa sababu Tanzania sasa hivi tunachomoza katika kila engo ya mafanikio katika soka. Yaani ukiangalia mtiririko huo hapo wa nchi hizo. Yes. Mataifa mengi sana yamekosekana. Mengi mno. Lakini Tanzania unaikuta ipo hapo. Na wenyewe wanasema ya kwamba michuano ya mwaka huu inaashiria ya kwamba imekuwa ni ya jumuishi zaidi. Kwa maana ya kwamba imehusisha mataifa mengi ya dunia. Unamwambia nini Selemani Mwalimu Ulama? Selemani Mwalimu ni kumwambia dua, amepata chilia mbali bahati,
lakini ngazi ambayo amefikia ni kubwa mno. Sidhani kama kuna mchezaji wa Tanzania ambaye ashacheza hiyo FIFA Club World Cup. Yes. Kwa Selemani Mwalimu inakuwa ni kwa mara ya kwanza katika miaka hii ya soka la Tanzania. Yes. Kwa hiyo yeye awe kioo kwa wachezaji wengine wa Tanzania ambao wanacheza ligi ya NBC kutoka na hatimaye kupambana kupata nafasi za namna hii. Asante sana. Mwenyezi Mungu bariki hilo na aweze kufanya vyema mchezaji. Tutoke hapo tuende katika posti nyingine na kwenye tuone. Kuna ni bana hapa ndio tunamaliza leo hii. Nimeileta hii. Inaweza ikawa sio ya michezo lakini inagusa michezo. Huyu ni waziri wa fedha daktari ama Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu. Ukitaka kutamka majina yake yote hayo. Hiyo Mwigulu Nchemba michezo ipo hapa. Yes. Michezo ipo. Ndio maana nitakupa tu fursa uzungumze kidogo katika hili neno. Michezo ipo. Anaitwa daktari ama Dr. Lameck Mwigulu Nchemba Madelu. Okay. Madelu. Leo hii atakuwa na kazi moja tu na bila shaka yoyote wa Tanzania macho yao yatakuwa kwake ama kusikiliza kile kitakachoendelea kule jijini Dodoma katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majira ni saa 10 kamili jioni ambapo atawasilisha hotuba ile ya bajeti kuu ya serikali. Nini kinaenda kufanyika kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1 mpaka mwezi wa 6 tarehe 30 Hivyo bajeti na mwaka wa fedha. Yes, mwaka 2025 26. Kwa hivyo tumeleta hapa kwa sababu bila shaka yoyote lazima michezo itatajwa hapa. Ama sio Lakini hata sio tu michezo, mambo tu hayo ambayo yatatajwa hapa yanatuhusu sisi wana michezo, ndio hao wana jamii, si ndio? Ndio raia wa Tanzania. Na wapi utapata hilo kulisikia ama kulitazama kwa uzuri? Bila shaka yoyote kupitia channel ambazo zinapatikana katika kisimbuzi cha Azam TV, ikiwemo UTV, lakini sio tu UTV kwenye screen yako, hata kwenye YouTube huko Azam TV TZ na UTV Tanzania YouTube utaweza kuifuatilia hiyo. Kwa hivyo kama haupo karibu na TV basi hakikisha ya kwamba simu yako ama kifaa chako chochote kile ambacho kitakuwezesha kuisikiliza hiyo hotuba utaweza kupitia hiyo Azam TV TZ ama UTV Tanzania. Yes. Mwalamani, na bado kuna muda labda Kachero anaweza katia neno nini matarajio yetu sisi wana michezo katika hichi ambacho kinaenda kutokea. Japokuwa muda unatushika mkono, labda kama una neno sekunde hivi unaweza Yes, yani kikubwa ni kwamba Wizara ya Michezo inaenda kuweka historia ya ongezeko kubwa zaidi la bajeti tokea nchi ipate uhuru. Na hii ni kwa sababu ya uwepo wa ujenzi wa viwanja kuelekea AFCON 2027. Nadhani nikiwa sahihi ongezeko ni 800%. Haijawahi kutokea Tanzania. Haya, kwetu sisi wana michezo ni jambo ambalo kiukweli tuna kujivunia, ama sio? Unaona, mimi nirejesha kijiti kwako. Ndio. Yes. Kikubwa ni tarehe 15 na tarehe 28, lakini tarehe 18 na tarehe 22 kuna michezo pia ya NBC Premier League. Tarehe 22 ndio tunafunga pazia la NBC Premier League. Sawa. Nikushukuru sana Ali Bakari. Hadi wakati mwingine nafikiri tutakutana tena pamoja. Asante. Naam, ni zilizobamba katika mitandao ya kijamii ambayo imeletwa na mwenzetu Ali Bakari.